majina wewe kama speaker. Yes. Kila mwananchi na member kutoka upande wa Western. Yes. Tunaweza kuona katika mkutano Sakaja, mkutano mbele ya baba Sakaja akiambia Arati akiambia Sakaja kwamba akuje akuwe governor, hiyo DM akuwe governor 2027. Ninyi wakati tumeona hapa katika hii bunge mmepitia nani campaign sana Babu Owino. Maoni yako ni yapi? Maoni yangu mimi kama speaker wa bunge na mwananchi Kenya mzima, Simba Arati kuambia Sakaja kuingia ndani ya ODM ama Azimio, hiyo ni kutuongeza mzigo ingine. Tuko na watu serious sana kama Babu Owino katika Azimio. Kidogo tu. Pole pole tu. Owino pole pole. So kutuletea Sakaja ndani ya Azimio ni kuongeza watu kuwa strong supporters wa Azimio, kuwa watatu na tuko na wawili. Ukiangalia kazi yenye Babu anafanya hapa, ana qualify kuwa governor. Ukiangalia kazi yenye Wanyonyi anafanya, ana qualify kuwa governor. The aim ya hawa watu ni kutoa Sakaja. Tena Arati haezi tuletea Sakaja. Sakaja anafaa tolewe. Hakuna kitu yenye ukiangalia Nairobi, hakuna kitu yenye Sakaja amefanya. Kama si kuongea tu kusema it didn't work na kutravel, kuna kitu kingine Sakaja amefanya. So we need serious people like Babu Owino na Wanyonyi. Hatutaki mambo ya Sakaja especially kuingia ndani ya Azimio. Huyo hayafai kuingia Azimio. Azimio iko na strong candidate. Babu Owino yuko hapo. Na maybe Wanyonyi wako hapo. Huyo hao ni strong candidate. Hatutaki watu wengine. Ude utaachia nani? Ukileta huku Sakaja, utaachia nani ude? So sisi tumetosha na hao watu wenye tuko nao. Tuko na Babu wako hapo hivyo. Hatutaki watu wengine. Baba alisema yeye atokea yuko, alisema hapa ni tua wazi amerudi hapa hivi. So ODM iko imara na baba, na hata baba akienda, mimi nikiangalia kwa ODM, ule mtu mwenye anaweza ongoza ODM na ako na nini ya kuongoza ODM ni Wycliffe Ambetsa Oparanya, kwa sababu huyo ndio mtu anaweza ongoza ODM. Ukiangalia Kakamega County akona MPs 8 wa ODM, ukiongeza Salasia wa Adab wanaingia MP 9. Ukiangalia huyu tunaambiwa huyu Joe akona MP 4 out of 6, ene ubunge 6 Mombasa, Joe akona MP 4. Na ukiangalia kura vile ilipigwa last election, watu wa Mombasa walipigia uda sana, but watu wa Western walisimama na baba. So mtu mwenye anafaa kuwa hapo ni Oparanya, kulingana na matendo yenye Oparanya amefanya. Kura alileta mingi, kama ni msimamo amesimama na baba kutoka mwanzo mpaka saa hii. Joe alisimama na baba ilipofika election, ilipoisha akapotea, ameanza kurudi juzi juzi. So huyo si mtu unaweza count anaweza simama na ODM. Haezi linda ODM. Kama ni pesa ni za ndugu yake. Pesa za Joe ni za ndugu yake, si zake. So huyo haezi na haezana na ODM. The only person mwenye anaweza but baba bado yuko ni Wycliffe Ambetsa Oparanya, kwa sababu huyo ndio mwanaume. Na mwanaume mwingine mwenye tunatafuta turudishe ndani ya ODM ni governor wa Trans Nzoia, anaitwa Bukange Saumole. Huyo ni wako game constituency, huyo ni wako. Tuko wewe na tuko na Natembea, huyo ndio mwanaume sahihi amekuja. So hao wanaume wawili, Natembea na Wycliffe Ambetsa Oparanya, hao ndio wanaume wenye wako Western na ni watu wenye wanafanya maendeleo. Ukiangalia saizi governor, maendeleo yenye governor anafanya, Natembea anafanya Trans Nzoia, anafanya maendeleo. Hao wengine ni kupiga tu story, na vile alisema, by the way, the only people yetu tuko nao Bungoma wanatuleta Yanga. Na hii Bungoma county na Kakamega county, sijui wako na watu waoga ama shida nini. Wanatuletea kitu kwanza, Kakamega inatuletea viongozi waoga. The only viongozi wenye wako na msimamo katika Kakamega county ni viongozi kama watatu. Boni Halwale. Boni, no, wewe ni Mwoga.
Na Salasia? Unaweza piganisha ng'ombe kama ah, wewe ni mwoga. Si apigane yeye mwenyewe. Apiganishe watu yeye, apigane. Wewe ni huyo ni mwoga. Unaona vile alinyorosho. The only people, serious people wenye tuko nao ndani ya Kakamega County ni PK, Salasia na Nuro Kanga. Eh, Nuro Kanga ni kiongozi. Na Nuro Kanga. Nuro Kanga, Nuro Kanga uonga anatudanganya. Kila siku tunasema nani hii kitu tunataka kuambia Nuro Kanga na yuko hapo. Kila siku uonga anasema hawa hawa masemeji, eti yeye ni masemeji. Na anasema kila siku anaenda kusimama Kolera Ward. Kolera. Kolera Ward si masemeji wako huko. Walio ndio wako huko. Na walio ndio watapiga kura. Si wa masemeji wa kina Ken wanamdanganya hapa. So narudi kwa sawa. Kuna hii si ambayo watu wanachukua na hisi faranya kichukua hiyo kiti kwamba sasa bodi ya mitabaki kwa ya Western na Nyanza peke yake na vile baba aliweza kushikilia mpaka Naro upande wa Coast kombi tatoka kwa hiyo walikuwa na hisi kwamba jeo kipindi pale watu watahisi kama chama ya kitaifa. Yani what is the difference between Joho na nani na Oparanya? Oparanya ame bwana msi tuombea ni Joho, ni Joho mtu mwenye amepotea kaenda kulala huyu. Ndio mnaenda kutuombea amerudi saa hii. Akiona vio baba anaenda ndiye akarudi. Oparanya amesimama na baba. Na Oparanya anaweza fanya hiyo vitu zile unasema. Oparanya anaweza enda anywhere na apigiwe kura. Joho beside nini Mombasa? Kuna kura nyingine Joho anaweza waletea? Kuna kura nyingine nani? Bwana. Bwana. Twende vizuri. Coast Oparanya alileta kura kutoka Western. Western tuko na eneo nini county kama tano. County tano na zileta zote kura. Hii Coast wako na county tano hata wao. Uliona kura zenye walipiga? Angalia governor wa nani? Wa Kwale na ni wa nini? Wa Uda. Kuna governor wote wa Uda Western? Kuna governor wote kwa sababu Oparanya ali make sure amelinda Western iko ndani ya Azimio na ODM. Lusaka. Yeah? You are basing your argument on the reference. Oparanya, Lusaka, mimi nasema Uda. Uda. Lusaka. Uda. Lusaka ni governor wa? Where? You are basing your Lusaka ni governor of Ford Kenya. Ford Kenya. I'm talking about Uda na ODM. I'm talking about Uda na ODM. Atuongee juu ya Kenya Kwanza na Azimio. Ukitaka tufike hapo tutaongea hapo hivyo. Oparanya alifanya kazi. Out of 12 MPs Kakamega County, 8 ni ODM. Huyu mwenye mnatuambia Joho, out of 6 ndio wangapi walienda ODM? Hadi kuna MP wa Uda Mombasa. Na Mombasa kuna constituency ngapi zote? Unajua walio bwana walio ni wengi wapi? Tunaongea juu ya tunaongea juu ya Kakamega County. Wait, Ambani, kuja ushika wewe. Yes. Watu wanahisi kwamba unaita nani? Wapo Oparanya atachukua ile nafasi. Huenda chama cha ODM kitabakia kuwa sasa Western peke yake na Luo Nyanza. Wale watu wenye wanahisi hivyo ni watu wenye wapendi maendeleo. Wale watu wenye wanapenda mdomo. Kupiga Joho akiingia kwa nini awapige mdomo alafu aende. But sisi tunataka watu wa maendeleo. Na Oparanya ni kiongozi wa maendeleo. Ni maendeleo gani Joho alifanyia watu wa Mombasa? Maendeleo gani? Ni maendeleo gani? Mimi najibu bila ameuliza, naongelea mambo ya Oparanya. Na mimi anameuliza juu ya Oparanya. Wale watu wenye wanapinga Oparanya ni watu wenye wapendi maendeleo. So wewe utakuja utakupea time kuja useme hiyo ya Joho. Na mniambie nini Joho amefanyia watu wa Mombasa? Amekaa hapo 10 years. Nini amefanyia watu wa Mombasa? Nini amefanyia watu wa ODM? One of the people walichangia baba kuanguka. Huyo Joho. Hiyo ni ukweli. Huyo Joho. Sasa mnatuambia nani? Alikula pesa yaje. Alafu mnatuambia Oparanya. Yaani sisi tuko tu kutembea na watu, alafu ikifika saa hii mnatuambia eti hakuna kitu yenye tumefanya. ODM tumefanya maneno sisi watu wa Western. Tumewafanyia maneno. Sasa hizi mnaanza kuletea watu wenye wanapiganga PR kwa media. Ni mnataka kuletea na kuongea mambo mengi. Saidi hataki tunataka maendeleo. Uliza swali lingine ama nikaribishe ndugu yangu hapo. Joho alichangiaje mambo kwa? Eh? Joho. Joho ndio watu wenye mimi na Joho na nani? Joho watu walikuwa wamesimamia kulipa margins.
walifeli kulipa maagent wa Central. Lakini ni tetesi, si kweli. Watu maagent wa Central ulisikia walilipwa, na sio mimi nilisema. Ule agent wa baba mwenyewe, mwenye alikuwa nini? Chief agent. Ndiye alisema. Si alisema. Pale penye sisi tulifeli. Na nani alikuwa amesimamia hizo vitu? Si ni hao kina Joe? Sio kama walifeli. Huyo chief agent alikuwa ndugu ya Kindiki. He is the main source of our failure. But Joe is always a man. So atuwezi chagua failure kuja kulead the ODM. The only person mwenye anafaa kama baba atatoka hapa, na sioni kama baba atatoka sahi. Mpaka 2027 ndio baba atoke hapa. Pengine ni opara? Baba yangu. Uliza swali lingine. Acha nijibu swali. Najamaliza. Wacha kusaidia speaker. Speaker? Ah, siete mimi ni...